Naibu wa rais Rigathi Gachagua amefika nchini Italia kwa ziara ya siku tatu nchini humo, ambapo Rigathi Gachagua atatoa hotuba kuu kwa niaba yake rais William Ruto kuhusu ufadhili wa mifumo ya chakula. Washiriki wa mkutano huo wa kilele ni viongozi wa mataifa na serikali mbalimbali pamoja na mashirika muhimu yanayotafuta suluhu la kudumu la njaa, utapiamlo na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hapo baadaye Rigathi anatarajiwa kukutana na Wakenya wanaoishi nchini humo vilevile kwenye hafla itakayofanyika katika hoteli ya Westin mjini Roma. Hii ni pamoja na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Bi Meloni kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya taifa la Kenya na lile la Italia.